Mungu mwingine tuimbe. Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine. Aliye kama wewe. Samedi wana kushoto na kulia, Bwana kubariki sana. Bwana Yesu akubariki sana jirani yangu. Hallelujah. Hallelujah. Our Lord's Prayer, our Father's in heaven. Now the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit, be with us now and forevermore. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nataka kushukuru Mungu Baba kwa sababu mchana huu, maana ni mwaminifu kwetu. Nataka kuongelea mambo ambayo yanasababisha watu kutobarikiwa na kuinuliwa na watu kukosa kupata kibali. I want to talk about obeying the instructions. Bazo unapewa. Kabla ubarikiwe, there must be instructions. Na hakuna mahali utaenda upata, ukosa kupata instructions. Ambazo ziko. Ambazo tunaleta utaratibu. Hallelujah. Hata kule unafanya kazi, kuna utaratibu ya kazi. Na usipoenda kulingana na utaratibu ambayo yako kwa kampuni ama kwa kazi, ujue kwamba utapoteza kazi. Hata unapofanya kazi pinga hata kazi ya nyumba, basi ujue kwamba hapo pia bado kuna utaratibu ambayo imewekwa na mwenye nyumba. Na wakati unakosa kwenda kulingana na utaratibu ambayo imewekwa, ukweli kwamba hautaweza kufaulu. Hata kwako vile umeolewa, kuna utaratibu ambayo mume wako lazima aweke kama mume. Na wakati ambapo hujatii utaratibu, upende usipende, hata kama ni malaika, ndoa itavunjika. Haleluya. Na watoto kwa nyumba paka wajue kwamba kuna utaratibu ambayo inawekwa na wazazi. Na ili amani iwe, tusiweza kuwa na furugu mpaka wafuate utaratibu. Na kanisani pia kuna utaratibu ambayo iko. Ili upate kibali kanisani na ubarikiwe, lazima ufuate utaratibu. Na hawezi kutumia utaratibu ya nyumba nyingine kwako. Haleluya. So lazima ujifundishe kufuata utaratibu ambayo imewekwa, niposa uweze kupata kibali. Na watu wengi leo hii wameingia kanisani, wameingia na kiburi, hawataki kufuata utaratibu. Wewe unaona bora nimeomba, bora nimefunga, bora nimekesha, ili hali hujafuata utaratibu ambayo imewekwa ndani ya kanisa la Mungu. Na leo hii na watu wako katika kanisa la Mungu, wanaomba ndio, wanafunga ndio, wanafanya kila kitu, lakini tafuta kwao baraka ama mpenyo wa Mungu hawana. Kwa sababu gani? Wamepuuza utaratibu ambayo imewekwa. Na utaratibu hiyo ndio inafanya kanisa la Mungu lifike mahali imefika, na watu wabarikiwe, na watu wainuliwe, na watu wapate kuona kibali cha Bwana Mungu katika maisha yao, maana wameweza kufuata utaratibu ambayo imewekwa. Soma nami kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 14. Biblia inasema tuonyane. Kiswahili ya baraka mike. Wathesalonike wa kwanza chapter number 5 and verse number 14. Biblia inasema kwamba ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge. Amen. Vumilieni na watu wote. Amen. Biblia inasema ndugu, tunawasihi mkawaonye wale ambao hawakai kwa utaratibu. Na leo mtu anapoonywa maana hajakaa kulingana na utaratibu, mtu anajikwaza, anasikia mbaya. Na hapo neema ya Mungu inaondoka kwako, maana kuna utaratibu ambayo imewekwa, lazima ufuate instructions ambazo zimewekwa popote pale ulipo. Hata kwa shetani kuna utaratibu huko. Hawezi ingia kuzimu na ukasema Yesu Kristo ni Bwana.
Kila mahali kuna utaratibu ambao inawekwa. Na Biblia inasema kwamba tukawaonye wale ambao hawaenendi kulingana na utaratibu. Kwa mfano, haleluya. Utaratibu na kwamba chache asha mpaka akupange kwa nyumba. Ukiingia hapa naweza kukutoa hapa. Hakuweka pale, ukikataa umepuuza utaratibu. Haleluya. Unaambiwa ndugu toka hapa, ende ukae pale, wewe unakataa. Unaambiwa dada naomba utoka hapa, uende pale, wewe na kiburi chako. Utakuwa kwa ibada yote kama hakuna any connection, maana tayari umekosa kwenda kulingana na utaratibu ambao umewekwa kwa kanisa la Mungu. Haleluya. Wakati mtu anakosa kuenenda kulingana na utaratibu, huyo mtu ndiye mtu ambaye ako na kiburi. Na ndio mtu ambaye maisha yake lazima itaharibika, maana ameleta kiburi. Na niposa usoma ndani ya Biblia, Biblia inasema kwamba Mungu akaambia Musa kwamba kwa sababu ya hukumu ya mioyo ya watu, mimi nitawaangamiza wote na nifanye wao kuwa taifa, maana walikosa kwenda kulingana na utaratibu ya Mungu. Haleluya. Na wakati mtu anakosa kuenenda kulingana na utaratibu ya Mungu, huyo mtu hukataliwa. Na Biblia inasema ya kwamba anakataliwa mpaka anakuwa karibu na laana, maana amekosa kufuata kanuni, utaratibu ambao umewekwa. Haleluya. Wale sapesipa. Lazima mtu ajue kwamba nikiwa kanisani napasa kukaa namna gani. Tunaongea kuhusu kubarikiwa kwa ni sawa. Unajua kwamba hata pia Mungu ako na utaratibu yake ya kubariki wewe. Na usipoenda kulingana na utaratibu yake, mpendwa, nataka nikwambie leo kwamba utasikia tu watu wanabarikiwa, watu wanainuliwa, lakini uko tu pale pale, especially watu ambao uingia kanisani na kiburi. Hataki kuelekezwa, hataki kuambiwa, hataki kuonywa, hataki kufundishwa, hataki kusomewa. Haleluya. Angalia hao watu kanisani. Mwangalie vizuri sana. There's no single day utasikia akiwa na ushuhuda yote. Yeye ndo kulia na kunungunika. Hakuna raha. Why? Hajafuata utaratibu. Haleluya. Kwa mfano, hao ni usi. Lazima nikuja hapa. Umekuja hapa, utaka nikuombe. Alafu nakwambia, piga magoti, tuombe. Unaambia pana pasa, mimi siwezi piga magoti. Haleluya. Unless you tell me reason why, I will piga magoti. Haleluya. Nimekwambia piga magoti, tuombe. Wewe unakata. Unasema siwezi piga magoti. Magoti ambayo umeanza kupiga ni utaratibu ambao ni kwamba it is one way of humbling before God. Hallelujah. So wewe unakata kufuata utaratibu. Wakati umeingia kanisani, ukitaka kujua hujaokoka, ni wakati ambapo haufuati utaratibu ambao umewekwa katika kanisa la Mungu. Wakati wewe ni mama hauingii pale wa mama Saturday, let me tell you, unakosa kufuata utaratibu na kuna kitu kwako hautapokea hata kama utaomba 100 years to come. You will never see that thing. Why? Unakosa kufuata utaratibu wa kanisa la Mungu. Wakati wewe ni kijana hauingii pale za vijana asubuhi saa 11 na nusu, mpendwa, ujue kwamba kuna baraka hautapokea maana haujafuata utaratibu ambao imewekwa. Na kama utakosa kufika pale kiongozi wako au na sababu mbona leo fulani hajaingia kwa ibada. Haleluya. Na wakati wewe unakosa kuingia ibada na unakata kwako, Biblia inasema chapili kama hii, lazima uingie kwa ibada. Waliokosa kuingia ibada siku ya Sabato, Biblia inasema we must honor Sabbath day. We honor this Sabbath day and we don't follow the instructions. Na ndipo Kristo mmekaa kanisani, watu hawataki kubadilika wapate baraka zake Bwana Yesu. Kuna utaratibu ambao umewekwa. Sasa wamesema hapa wa mama bali baada ya baki nyuma. Very simple. Hiyo ni utaratibu. Na unapoona pale kwa bara tumeandika ibada zetu, oh Thursday kuna ibada, Friday kuna ibada, kuna kesha, Saturday kuna ibada mama kuanzia saa 8, oh Thursday Wednesday jioni kuna ibada kule Wilson, Sunday early in the morning kuna ibada ya vijana 5:30, alafu baada hiyo kuna ibada ya Sunday school kuanzia saa 2 mpaka saa 3, alafu saa 3 na nusu tunaanza ibada. Hiyo ni utaratibu ambao lazima ufuate. Ndio ukienda tu pale hivi. Haleluya. Asifiwe. Bwana asifiwe. Sifa. Wangapi asha mimi mwambie toka hapo kaa hapa na ukakata. Kama umefanya hivyo mkono juu. Bali ile kiburi. Hapa si kanisani mahali pa neema. Na ni mahali ambapo there is nothing you can do, hujaambiwa. Grace akwambia simama utoe sadaka, wewe utoe sadaka. Unless nikwambie
Sasa lazima tupate nini? Utaratibu ya kanisa. Na wakati watu wanakataa kufanya utaratibu, ndio watu wanakana kuokoa, wamejaa shida, wamejaa vilio, wamejaa mambo. Kila upepo ikivuma tu, homa ikikuja kwako kwa lazima. Hapo ndio inatokea kwako paka. Yaani lazima mabaya patikane kwako. Lazima kila kilio kwako kikosekane. Kupigwa na bwana ni wewe. Kupigwa na bibi ni wewe. Watoto wako kupigwa ni wewe. Watoto kugonjeka ni wewe. Kuvutwa kazi ni wewe. Kuumwa na tumbo ni wewe. Kifua inauma ni wewe. Mgongo inauma ni wewe. Hospitali wewe ni customer. So wewe mtu ambaye kwako ni kwa sababu umekosa kufuata utaratibu. That sicknesses and disease ambazo hataki watu ni kwa sababu ya kiburi, maana Bwana Yesu anakuachilia, unakuwa tamarare. Hauna ulinzi wa Bwana Yesu Kristo. Na niposa uko nafanya fanya sickness and disease, magonjwa hata haieleweki. Na hata ukiombewa ni kama tunaombea mwamba. Maana haufuati utaratibu. Na hakuna siku uko na neno la kuweza kushukuru Mungu. Na niposa baba sema tukawaonye wana ambao wasiokaa kwa utaratibu. Haleluya. Ule jirani yako uje, wewe unakaanga hapa na utaratibu. Ule jirani kwa sauti, wewe unaenda kulingana na utaratibu wa kanisa. Haleluya. Church acha kuja. Kimbia bio. Sikubie. Toa mama hapa. Bank kwa kitu alipokuwa. Toa. Huyu. Toa. Peleka kitu alipokuwa. Peleka kwa kitu alipokuwa. Achukua mtu mzima mleta hapa. Anasoma na vitu vyake. Sasa hii ni utaratibu wa church acha. Haleluya. Lakini huyo swali moja, angekuja kutoa ule mama hapa. Hey, kwa sababu ya kazi yake. Mama ndio angesimama. Na huyo anayeambia akuja hapa, angekuja. Wakati unapokata spiritual disconnection wako inapatikana. Utakaa kwa ibada yote bure. Kama hujaingia ibada wapi, unakosa kukata kwenda kulingana nini na utaratibu ambao imewekwa. Maana Asha kuna mamlaka amepewa na kanisa la Mungu, amewekewa mkono chache Asha. Ako na uwezo wa kutoa mtu anywhere. Hata mimi mazamua pasta leo utakaa hapa, kaa hapa. Chache Asha. Ako na uwezo kutaka kujote ongea na yeye, taka basha nini, ona Asha, ongea na yeye. Anapaweza kumwambia brother toka hapa. Sasa sengine hii kanisa ni zaacha watu kabisa. Hapo anaweza kuja kumwambia huyu mama naomba toka hapa, kuna mgara anakuja pale nyuma nataka akae. Wewe simama pale nyuma mali kati ya jamaa. Haleluya. Hiyo ni uwezo wa mamlaka ya Church Asha. Na hiyo ni utaratibu ambayo imewekwa. Na wakati kanisa la Mungu watu wameingia na vipuri na kupuuza. Haleluya. Na kujiona let me tell you, there is no any specialty before God. Wewe ni mrembo sana. Wewe you are a very handsome man. Let me tell you, wewe uko na kazi kubwa, wewe unasoma sana, uko na mapesa. All those things are rubbish before God. All we need is God. That's why we come here. Come on, Jesus, why do you come here? Hallelujah. And there's nothing we can do in this world without God. So we need God wapendwa. Ili Mungu atunuke watu wengine, kuna wengine wanafanya kuwa na umaarufu sana. Na kujisikia na kuona kwamba pengine wao ndio tukifika kwao wanatuongoza kwa ushirika for us to live. Hallelujah. Hallelujah. Asifiwe Yesu. Utaratibu hicho ya kwamba mimi ndio pastor wa kanisa hili la Liberty and Zion Church and I'm the founder. Hiyo utaratibu. There is nothing you can do here unless nimekwambia. You cannot come and teach here. Baba nimekwambia brother leo utafundisha maandiko. You cannot be a leader in this church unless nimekwambia sasa. Haungeruhusiwa kutembelea watu ni mko nyumba zao na kuwaombea unless nimekuambia sasa brother, tembelea wapenda kwenye mazao muwaombe. Ukienda hivyo utakuwa umeenda bila utaratibu na kuna kitu ambacho umekosa. I there's no way I can tell my brother Mike ndio mtembelee fulani, I make sure akienda kuna security na ajili ya kwake anaondoka nayo kenda kuli kumsaidia. Hiyo ni utaratibu. Na wakati watu wako church wanapuuza kuenda kulingana na utaratibu. Hallelujah. Wewe ni mkali sana. Ukiambiwa kitu unakunja uso. Kuna watu wako na moyo wa ngumi namna hii. Yaani kila siku yeye ni mfuruga wa amani.
lazima alete furugu, maana chochote anaambiwa kwake ni mbaya, kwake ni mbaya. Hakuna kitu anaambiwa kitu akaona hili mzuri. Haleluya. Tukisema tufanye hii sasa, utaniwa kazi nisema tarehe 21 mwezi wa April tunafungua kanisa wapi? Makindu. Utaratibu umeshawekwa tarehe 18 kuanzia mwezi wa 4 tutakuwa Makindu, maombi ya kufunga siku tatu, tufungue kanisa tarehe 21. Na nimetangaza tarehe 5 mwezi wa tarehe 7 mwezi wa 5 kutakuwa na nini? Tutakuwa na mimi harambee tupate pesa kujenga kanisa Makindu. Hiyo tayari utaratibu. Lazima uweze kufuata for you kuonekana na ujengana kama wewe ni member wa church. Lazima uende kulingana na kanuni na utaratibu ambayo imewekwa. Na wakati unakosa kuenenda kulingana na utaratibu, hata kama ni wapi, can you go tomorrow kwa sehemu yako ya maeneo yako ya kazi na uangere ukuje na utaratibu yako? Wewe unamfundisha utaratibu na boss na atakufuta kazi, na utaenda kwa leba na atena atanao sure hauli chochote. Sema uvima na unange leba leba leba, fuata utaratibu ya kazi. Haleluya. Utaenda kwa watu wa leba, utaenda kwa union, utaenda kwa union, utatanga tanga. At the end of the day utatoka huko umekauka, umekauka, umetembea paka mguu imeisha kiatu, umechoka, vume utapa kila mahali. Maana yake wewe hukufuata utaratibu. Haleluya. Bwana asifiwe sifa. Kila mahali kuna utaratibu ambao unaleta sheria ya kukaba ni mahali hapo. Soma kitabu cha Mithali chapter number 29 verse 1. Utaratibu. Wangapi ufuata utaratibu? Bila kuleta shida. Unapata mtu amekuja hata anaambiwa dada kaa pale, anatoa sura nyingine kama shetani ametoa kusimu asubuhi mapema saa 11. Yeye anakuja kwa ibada. What kind of person are you? Wewe ni nani kwani pepo? Hallelujah. 21 Mithali, that's one. Dawe nasema kwamba moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana. Mithali 29, that's one. Bali nasema kwamba aonywae mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla. Anayeonywa mara mingi akishupaza shingo atavunjika ghafla. Wala hapati dawa. Wakati unapoonywa wewe shingo yako ni ngumu, hauwezi kusikia. Niposa Mswahili akasema sikio la kufa halisikii dawa. Unaonywa na niposa wengine leo wanaishi maisha ya kulia, kuhangaika. Uliona na wazazi ukakaidi. Ona matokeo ya maisha yako. Haleluya. Alipe jirani angalia matokeo ya maisha yako. Wazazi walikuona, niliposa wakasema haleluya. Asisikie na mkuu. Walikuona ukakataa. Na Biblia inasema aonywae mara nyingi akishupaza shingo lake atavunjika ghafla. Sasa kuvunja ghafla hiyo matokeo mabaya maisha yako. Hauwezi kuishi na kushangilia, hauna furaha ya maisha, unaishi kwa uchungu, unaishi na regrets mingi. Why? Wewe ulionywa ukakataa. Ulipoonywa wengine ulionywa usome, ulikataa kusoma, ukatoroka. Ukaambia ah, jamani, mtoto wangu soma. Ukaona masomo ni ujinga. Ukatoroka shule. Sasa hata shule mlifika shule mliwacha. Hallelujah. Kwa sababu pengine kuna kijana mshinga mahali kwa chingawili alikudanganya umkawa chingawili. Ukaona tu kuolewa. You are running to get into marriage na wale walio kwa ndoa wanatamani kutoka. Wewe uko na 10 na 16. Soma. Ulionywa ukaona ujinga. Sababu wasema aonywaye mara nyingi akishopata shingo lake atafika ghafla, wala hawezi kupata dawa. Haleluya. Wakati ambapo umevunjika kupata dawa ni ngumu. Kwa nini? Ni kwa sababu umekataa utaratibu ambayo imewekwa. Hata pango liko na utaratibu ambao inakaa. Siwezi viko nyuma June 6 nipata watoto wangu hapo kwa nyumba. Hiyo ni sheria yangu itainua. Tatia hapa watoto. Wamekuwa wapi? 6 June kila mtoto wako nyumba. That's my law. Lazima uwe na utaratibu. Kila mahali kuna utaratibu. Na wakati hutaki kufuata utaratibu, maisha yako itaharibika. Nilipasa mbele wanajuta. Haleluya. Ulienda kazini. Unaona kama ina kama ni Kenya. Ukienda kwa forces unapata kijana mdogo
Haleluya. Kijana mdogo sana ako na mamlaka amepewa. Watu wazito wakimwona wanatetemeka. Ukweli wongo? Wanatetemeka, wanakauka hivi. Kijana mdogo, lakini mtu anakauka. Ni kibonge ya mtu kila hana mamlaka hiyo. Sasa ni utaratibu ambaye imewekwa, lazima ufuate. Wakati unapuuza. Haleluya. Wewe uko kazini unapuuza supervisor wako kwa sababu wewe ni mzee kuliko yeye. Let me tell you. Sasa hapo hakuna mambo ya uzee. Hapo ni mahali pa utaratibu wako. This man is your boss, you must obey him. Aliko as per instructions ya kazi yako utabarikiwa. Na ndipo utapata kibali hata kwa your boss. Na ndipo utapata kutoka pale chini. Watu ambao hufuata utaratibu na kunyenyekea, hao watu wao wanainuliwa. Haleluya. Hao watu wao wanabarikiwa. Hao watu maisha yao inabadilika. Wakati ambapo umekwisha kuwa mtu ambaye unaweza kunyenyekea na unaenda kulingana na utaratibu ambao imewekwa. Some of you want to control even the boss. Anakwangana anaona huyu mjinga. Hata ngana wewe kile atafanya. Ukishaenda asipokuwa anaambiwa Uchman fulana asinge kwa kampuni. Kisha utakuja hapo upige duru, ufanye nini, na anaingia na gari yake tile. Unakaa mkono hivi amekupuuza. Hapo sasa amesema na pawa yake. Haleluya. Learn to obey. Enda kulingana na utaratibu ambao umewekwa. Hata kama mnyama yako mbele yako ni mdogo kwako, ni mdogo. Hata kama ni hata kipengele kimasomo umemshinda. Lakini once amewekwa pale, hiyo ni utaratibu. Ifuate. Haleluya. If not mpendwa, hautabarikiwa. Na yeye anafanya leo wa Kristo wengi hawaende pale. Sasa huyu kijana hawezi toka hapa akaenda kufungua kanisa unless nimemruhusu. Hiyo ni utaratibu. Akitoka bila kumruhusu, ameenda kinyume na utaratibu, hawezi akafanikiwa. Lazima ufuate utaratibu ambaye umewekwa. Soma kitabu cha Warumi chapter number 13. Verse number 1. Haleluya, kanisa la Mungu. Amen. Wangapi ufuate utaratibu? Sasa utoka tu hapo upate polisi wamesema hii barabara imefungwa. Na wamefunga huko. Wao sema, hii barabara tunapita kila siku. Mwezi kutufungia barabara, utapigwa tu hapo nje. Na utafanya chochote. Utapigwa tu. Maana utaratibu imewekwa leo barabara ifungwe. Wewe nao unaanza kuongea barabara ni serikali. Na sisi ndio serikali. Utapigwa. Utapigwa hapo nje. Na utafungwa. Na utaosea jela. Why? Umepuuza utaratibu ambao imewekwa leo. Haleluya. Bwana zape sifa. So maandiko Bibi nasema kwamba kila mtu na aitii mamlaka iliyo juu iliyo kuu. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo juu. Na mamlaka iko kila mahali. Hata hapa kanisani kuna mamlaka yake. Haleluya. Wanaweza pia sifa. Unapaswa kutii kila mamlaka iliyo juu. Kwa maana everyone must submit himself to the governing authorities. Lazima utii mamlaka. Wengine unapata wewe unaenda kutukana sub chief. Hata kukamata tu kama mchezo, akupeleke hata kufunga 10 years. Why? Hapo na mamlaka. Wewe unajiona wewe sub chief, wewe mtu mchinga kabisa. Wewe mpendwa, nyenyekea utainuliwa. Haleluya. Tii mamlaka ambayo imewekwa. Hata ndio nimesema kwamba Asha kwa pale alipewa mamlaka yake kama church Asha. Amepewa mamlaka kama chacha Asha apanga watu. Ukiingia unaweza kaa kule nyuma na anakutoa kwa mpana brother. Kuja ukae pale mbele. Toka tu pale pole enda, maana tayari hiyo mamlaka imeshawekwa. Haleluya. Unaweza kuja ukae hapa mbele na anakutoa kwa mpana dada, kuja ukae hapa. Anakupatia kiti kingine. Maana unaweza kuwa mahali na ujue upangalio. Lazima ufike mahali utulie kwanza. Haleluya. Bwana asante sana. Kwa hiyo mpendwa, kuna nini mamlaka? Jifunze kutii. Na yanaenda kulingana na utaratibu ambaye imewekwa, utapata kibali. Kibali ya Mungu upatikana wakati ambapo mtu ni mnyenyekevu. Haleluya. Na Biblia inasema Mungu huwapinga wanaojikuza, wanaojiinua, lakini huwapatia neema wanaonyenyekea. Nyenyekea. Haleluya. Nyenyekea. Nyenyekea.
hata kama wewe ni kijana mdogo ama hata kama wewe ni mzee, nenekea. Haleluya. Haleluya. Wangapi unenekea by the way? Wangapi unenekea? Wangapi unenekea? Na ni huwa nasema kitu moja. Ukiwa kwa hii church na unaona wewe unipeni, the only thing you can do, everything jingine. Hakuna mara tusumbuane. Haleluya. Na kama utaratibu ambao nimeweka kama pastor wa church, kwa hapo inakutokea mbaya. You keep on murmuring, complaining, calling people here and there. Oh, kwa nini pastor anafanya namna hii? Oh, kwa nini? Sasa tusisumbuane. Haleluya. Maana hapo sisi tulikaa naye kwa meza tukaelewana tuanze huduma na wewe. By the grace of God, I send you to them and collector. What you do, when you come here, kazi yako hapa kubwa ni kuchangia maono ambayo Mungu aliweka ndani yangu itimie. Wewe una maono hii church. Haleluya. Kazi yako ni kuchangia maono Mungu aliweka ndani yangu itimie. Hiyo ndio kazi yako kubwa kwa kanisa. Kuchangia maono, kuisupport, kuiombea, kutoa pesa yako. Kazi ufanye. Na unapochangia haya maono, Mungu naye anakubariki. Haleluya. Na hakuna kanisa lolote duniani ambalo linaweza kuwa na maono kwa watu wawili. The vision of God ni moja. Haleluya. So when you come in church here, you are work to support the vision that God put in me. Through attending church services, tayari yo maono unaisupport, unahudhuria ibada, unakuja mapema. Tunasema kesha kwa Friday unaingia wewe sasa uko kwa mkono mzuri unachangia maono. Haleluya. Tunasema nataka tufanye hii unasimama nayo wapi unachangia maono. Na wakati ambapo unasimama na kuchangia maono, Mungu zaidi naye hawezi kukuacha. Maono ukaa ndani ya mtu mmoja, lakini ukamilishwa na watu zaidi ya mmoja. Na wote ambao ufanya maono haya yakamilike, lazima wabarikiwe. So ukitaka kufaulu katika maisha, wacha kiburi, kuwa mtiifu, fuata utaratibu. Wengine ukikemewa unasikia baya. Wangapi wanaamini niko na ruhusa kukemea wewe na hata kukuchapa? Kukemea tu na nikutaniki na utafanya yote. Haleluya. Biblia inasema wazee wasikemewe, wakipita kiwango tunapita na wao. Haleluya. Haleluya. Wakiona mama mimi napita na wao, mbona mzee? Hautaanzisha hapa na umri wako. Look at me. Basi kama sasa mimi baba yao ni mwamba, alikutana na mimi. Haleluya. Eh, hey, mzee. Wewe unashindia miaka. Yesu ameniita. Bwana zapesi. Haleluya. Mbona mzee sikia mzee? Mimi nimetoka Nairobi 25 asubuhi na nimefika kwa hiyo mama yako, nilipofika hata baadhi peanze kunywa 2 days kwa mbele za Mungu. Mzee, unafikiri niko na kitu ninatafuta kwako? Mambo ni mawili, utatia na nakwambia. Baadaye anapotii, baraka zitakuja. Pendo acha nikwambie leo. Enenda kulingana na utaratibu ambao imewekwa. Haleluya. Ela kulingana nini? Utaratibu. Ndipo hata kazini wale mko kazini kwa kazi nzuri, wanaweka fire extinguisher huko ile huko. Anapo anasema fire assembly, kwamba kama mtotokea moto, kuna mahali pa moyo usimama hapo. Na wakasema moto ikitokea usijaribu kupanda lift. Haleluya. Tumia stairs. Alafu kuna emergency door. Kwa hiyo hiyo ni utaratibu. Na ukienda, wacha nikuambie, ukiingia pale kama wewe mgeni, paka utatembezwa uambiwe hii ni emergency door. In case of anything, kama pengine a moto imetokea, you run through this door. Ukweli wangu mpendwa. Haleluya. Na paka pale wanaweka precaution pale, watu wa fire. Wanasema wakati unatokea fire, don't do this, don't do this. Hiyo sasa ni utaratibu ya mali ya watu wa fire. Ili ukiona moto inaanza, alafu pale wanaweka kwenye ile mtungi, sasa wanakuambia fanya hivi, puliza, itazima moto. Na kama hizi you run away. So mpele ni utaratibu wakati unaifuata. Haleluya. Ndio wa Kenya nao unaona unaingia matatu unakosa kufunga mshipi, maana wewe uko na kiburi. Polisi hapo maana kupata anakuma 1000 unaanza kunungunika. Ni kweli utafanya utaratibu ambao imewekwa. Haleluya. Eh, hey, wameweka fly over hapa, wewe kwa sababu ya kiburi yako unaanza barabara mimi napita gari na kanyaga hapo, unakufia pale.
driver anasema kuna hata mpunguzo. Sasa hapa kuna flyover. What does the law say? The law says kama kuna flyover utapaswa kuvunja barabara hapa. Utalipa, utalipa wapi? Ndio ujenge na kufanya. Utalipa na nani? Hallelujah. Hallelujah. Brother Peter, ukakanyaga mtu mahali kama hapo kuna flyover, kuna kitu unaweza fanya kwa kitu tafanya tena kwa police report na kanyaga mtu kwa barabara mtumjika pale ambaye amekimbia majukumu apema ameogopa kusomesha watoto wake anataka niteke sana kwa barabara ile pita naye wataangalia alikuwa wapi hapa 5 meters to the flyover. No, no, mzee wako ile wangu au kwani ndo tafanya hapo utabasanza imeisha tu hivyo watu wako wataongea wanaani. Oh, Mungu aone huyo driver, Mungu akimuona driver na bariki siti. Maana mahali kama hapa kuna pumps. Ukweli huo. Which means ni highway. Wewe na kwa sababu umekataa kufuata utaratibu. Haleluya. Unayokuona mtu anachaja anasumbua, afuate utaratibu. Si eti ni hapa peke yake. Huyu mtu ni kizani kila mahali. Kwa plot anasumbua watu. No, it's not only here. Kama mtu anataka vurugu kanisani kwa kazi je, kwa majirani je, na nyumba kwa nyumba yake je, hata watoto wako they pass to call you mama, then wanasema I wish ungekuwa na mama mwingine. Wa ukiona mtu chaje anataka vurugu kanisani, huyo mtu usipige na peke yake tu, atoke na mahali yeye kisani. Haleluya, haleluya. Hata kiama plot watu wanashangilia, wanaweka sherehe. Wacha ame, wacha ame, why? Ni mtu ambaye aenende kulingana na utaratibu. Haleluya. Mtu ambao ufuata utaratibu upata kibali. Mbele zake Mungu na mbele za wanadamu unapata kibali. Maana yake unafuata utaratibu. Na utaratibu kufuata ndani yake kuna utiifu. Wewe ni mtiifu. Utaratibu kufuata ndani yake wewe tena unanyenyekea. Haleluya. Mapendwa, kunyenyekea. Nyenyekea kwa mtu mkubwa na kwa mtu mdogo. Nyenyekea. Maana ni utaratibu ambayo imewekwa. Haleluya. Wanaonana tukienda sengine maharambe. Unaona kufika pale. Kato takada kufika kuja hapa kacheze. Kacheze na maua. Sasa unajua sisi sengine kucheza wengine wetu wate ni kizungu mkuti. Wakanaenda kuweka maua hivi. Na kwa hivyo naweka shingo hivi. Kana kaingizi. Mika kwa sababu ni utaratibu. Na hivyo wangane. Kakatai kuweka tena unaenda tu. Tena kaweka. Maana kanaona ujatumia akili ushike 200 kwa mkono. Eh? Anataka utumie akili na huyu mguu ni mtu mjinga aje. Waje mmoja ni mjinga kabisa. Anaenda mama na unaishiko. Aweke. Anataka utumie akili. Kwamba hii maua si bure. Utaratibu ni kwamba utoe 500 ndipo ubaliwe. Na hata ng'ara wewe paka upata hii. Baada usikie. Pata mtoto kitu, maana utumie akili yako. Haleluya. So ni utaratibu. Mtoto mdogo hapo atakuangaisha tu. Atakuangaisha. Atakuangaisha mpaka hata kama mtoto kucheza upinduke kidogo. Yeah? Alafu aone mtoto 200 ya sasa kumpatie sasa anakufanisha. Anasema huyo mshike kile wacha tutochana naye. Wala mtoto 200 yake. Wapendwa, let us follow the instructions. Haleluya. Kuna makazo nje. Ukiingia sheria namba 1, unatoa viatu unawaacha nje. Ukweli wangu. Ukweli wangu. Kuna makazo nje kwamba sheria inasema hauwezi kuingia kanisani na viatu. Na wewe ukianza utapata viatu zimejaa kwa mlango. Watu wote wameacha huko viatu zao wakiingia kanisani. Ni utaratibu hiyo kanisa. Ni utaratibu yao. Haleluya. Ukienda huko kuabudu toa viatu kama utaki usiende huko. Haleluya. Haya, kuna some churches wao utatibia ya kwamba hawasalimiani kwa mkono. Ukiona mfano yes, hilo watu wangu wenyewe wanajua. Lakini kwa sasa uwezi mwambia hapana, paka tusalimiane. Wewe tusalimiane. Wewe ni mjinga sasa. Ili mwelewana na yeye enda kulingana na utaratibu yake. Haleluya. Ili kuna mtu mahali ili mwelewana na yeye na mweze kuwa marafiki, enda kulingana na utaratibu. Hata huyo rafiki yako leo kuna mambo hapendi, ukweli wongo? Na ili ushirika wako na yeye endelee, fuata utaratibu ambayo ameiweka. Haleluya. Asifu Yesu. Amen.
Kuna wamama anaweza kuwa rafiki yako, lakini hawezi kuruhusu ukienda kwa nyumba yake uongee na bwana yake. Hilo taratibu yake. Na hili mwanawake, wewe na kwake, ona bwana yake kama kiti tu unamwachana naye. Haleluya. Sasa ni taratibu yake. Na ukienda na bwana, mimi naongana na bwana yangu. Haleluya. Mimi naongana na bwana wangu. Ukuja kwa nyumba mkuja kuona mimi, amekuja kuona bwana wangu. Kwa nyumba yangu ukome, utakoma. Why? Umeenda kinyume na utaratibu yake. Haleluya. Waleza pe sifa. Umeenda kinyume nini? Utaratibu yake. Wakati unataka tu ukubalike mahali, jifundishe kufuata utaratibu ambayo imewekwa. Haleluya church. Soma andiko. Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Na ile iliyopo imeamriwa na nani kwanza? Na Mungu. Imeamriwa na Mungu. Hiyo mamlaka ambayo iko imeamriwa na Mungu. That is why today, hallelujah, our constitution of our land inasema kwamba kuna kuwa na election after 5 years. Hallelujah. Na kuna vya mingi nasimama, marais wanasimama kadhaa wanagombea. Na sheria inasema kwamba wakati rais mmoja anashapita, watu wote wakubali hiyo gani? Sasa no. Uwe ulimpigia kura, hukumpigia kura, uwe ulikuwa sio sio kwa chama yake ama wapi? Sasa hiyo ni utaratibu imeshawekwa ni mamlaka. Tumekataa huyo. Hawezi kutawala, umekataa nani? Haleluya. Utapigwa. Utaozea jana humu yule. Fuata utaratibu ambao kwa hata sheria nchi. Fuata utaratibu. Kisha ufikwa anasema kwamba put off your mobile phone. Do that. Sawa? Haleluya. Haya, hapa don't use your mobile phone. Do that. Put your mobile phone off. Hiyo ndio utaratibu mahali pale. Hapana, simu ni yangu. Simu ni yangu, amwezi nikomroga simu yangu. Basi kwaza kwa wacha tu kwenda pale. Haleluya. Maana usipoenda pale, hakuna mtu ambaye ana shida na wewe. Haleluya church. Haleluya. Hata wale ambao wanafanya kustani, kenda upata kama wa ICU. Haleluya. Ukifika pale, umeweka sheria zao. Hawezi ika pale na vianza gonga ku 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 ku. Haleluya. Ndio usatari, mimi nitumbea mkina pa kiyata. Kufika kabini, nitoa viatu yangu, kulizina pale unapeana. Na hizi viatu, nashini, na inagulio na watu wengi, miguu tofauti tofauti. Ni kama sponge. Fika pale, unabukwa na katako, unatoa hiyo, unavayo. Posa uige ICU room. Hallelujah. Maana maana mapu watu, wako kukulichuni mbaya, wakisikia kitu na mbaya za kwa stua, watakufia kwa machine. Brother, ukweli uongo. Hati. So, fika pale, you must put off your shoes. Pana, hizi wewe toa viatu yangu nifanye hivi tu. Basi hautaingia. Sasa fuata utaratibu ambaye ndio kusoma ni kwa maiki. Ana sema kwamba hivyo amwasie mwenye mamlaka ushindane na agizo la Mungu. Anayemwasi mwenye mamlaka. Haleluya. Anashindana na agizo la Mungu. Wale zape sifa. Abuti jirani yako mara ngapi hapa chachu umeshindana na agizo la Mungu? Mara ngapi? Mara ngapi hapa chachi umeshindana na agizo ya Mungu? Na hivyo sasa unaona maisha yako yanaenda panja. Na maisha yako haitabiki na mtu. Maana wewe mtu wa kushindana na agizo la Mungu. Wale za pesa. Haleluya chachi. Leo ndio ni kwa Mungu. Ukweli kwamba tukiwa hapa leo hii ni mambo ya roho. There is no single day in my life it never even crossed my mind that one day nitakuwa pastor. In fact, kuna watu ungewaambia kama huyu mtu siku moja atahubiri injili. Wangesema, kama huyu atahubiri, sijui. Maana, the way I was living and the things I was doing, wapendwa. Kukaa kwetu hapa pale hii sasa masomo, niliposa mara mingi, mambo ya roho huwa haieleweki. Unless mtu na rohoni, anaweza kuelewa mambo ya rohoni. Baba sema tawo cha kurithi wa kwanza chapter number 2, verse number 14, sema kwamba mtu wa tabia asili aelewe mambo ya roho, maana huyo mtu kwake ni upuzi. Haleluya. So mambo ya roho apendwa. Mambo huenda kweli
ukiniangalia kweli kulingana na vile unajijua na unajiona, I may not be wanted to be your pastor, yes, but I am here by the grace of God. Hallelujah. Hallelujah. Na analiposa Paulo anatafuta kuita kwamba even if I'm not an apostle to other people, but I'm an apostle to you. Ndio kuna watu wakisikia kwamba mimi ni pastor wanaweza kundharau kwa sababu wewe unakubana huyu. Lakini na wewe yes, amemwona kwa can you come and check then utaona mtu wangu, kuna watu wako chini yangu ninawahubiria na Mungu anafanya kazi kubwa sana na shuhudia mambo ya rohoni sasa. So unapoanza kupuuza maagizo ambayo imewekwa, mamlaka ambayo imewekwa, unashindana na agizo la Mungu. Haleluya. Asiwezi. Haleluya. The law of this land says mtu akifika miaka 18 achukue kitambulisho. Leo the law imeenda kusema kwamba kila mtu anapaswa kuwa na birth certificate. Sasa unajua kuna mahali unaweza enda leo hii ukawa umequalify kwa kila kitu, kile nakwambia bring your birth certificate, sema sina na kazi ya kutea. Ukweli wako? Haleluya. Kuna mahali pengine waamini kwamba unajua kazi, mimi yangu nilijifunza kijua kali. Hapana, wanataka kuonyesha barua. Wanaweza hapa sifa. Ni utaratibu ambao umeshawekwa. Fuata hii utaratibu, hautakuwa na shida na mtu. Point number 1 itakupata kibali. Soma neno la Mungu. Wale sasa kwamba nao washinda nao watajipatia hukumu. Nao wanaoshindana na utaratibu na mamlaka ambayo imewekwa watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mabaya. Wala wanatawala hawatishi watu kwa sababu ya matendo mabaya. Hawa? Yes, kwamba. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema. Bali kwa sababu ya matendo mabaya. Ukitenda mabaya, sahibu na ujaiba, nana nakufuatafuata. Nana nakufuatafuata. Hakuna wapi? Hakuna mahali umeasi umeasi mamlaka au jeiba. Uko sawa? Kuclear. Hata polisi kwa maana ukikutana mtazana bali afuande ni mzuri. Lakini kama wewe unakuanga mtu anisangamsanga. If you see police hapa. Kama ulikuwa unatoka hivi, uona wanakuja kutoka juu, ulikuwa unaenda hivi, utarudi ndani. Hapana. Sitaki kukutana na hao makarabu. Wamekosea nini? Haleluya. Ni kwa sababu wewe ni mwasi wa sheria. That is why you are running away. Hapo sema kwamba mwenye makosa mwenye uovu ukiingia takabara kafatu na mtu. You are not running away. Why? Because kuna mahali hauendi sawa. That is why some of you are mkiona kwa njia. Mnakaanga kama hamjaniona. Maana unaamini tu wewe ni mwenye makosa. Kwa hiyo nikiona pastor kwanza ataanza na mimi, atauliza nitamgana nisoma jana na sikusoma. Azauza bali imani na imani sina, nimefurukana bwana wangu kwa nyumba, imani imeenda. Kwa hivyo the best I can do, let me run away. Haleluya. Alikuwa Yesu. Why? Kuna kitu umekosa. Soma neno la Mungu. Basi unataka usimuogope mwenye mamlaka? Basi unataka usimuogope mwenye mamlaka? Fanya mema. Fanya mema. Nawe utapata sifa kwake. Nawe utapata sifa kwa kata hapa kanisani. Fanya mema. Fanya tu mema. Utapata na kupenda. Na nasabia kama na kupenda. Fanya tu mema. Lakini wewe mwenye furugu, wewe mwenye ukiambiwa na Asha songa unakata. Usika mdina kwa hapo chani. Ukiingia anamdana papa papa. Songa. Choke. Jameni mpendwa. Haleluya. Sina mamlaka imeshawekwa. Kuanzia leo Asha, ukiamua kubadilisha watu wote, unaweza amua kubadilisha wale wako mbele waende nyuma kabisa. That's your work. Toa mtu hapa peleka pale, toa mwingine pale. Asha nakupatia ruhusa. Exercise your authority. Haleluya. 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 Unapotoa mtu hapo mbele, brother kujuka hapa. Anakaa. Thank you, God bless you. Tuta mgini pala mbe brother, mama kukuja toka hapa nyuma kuja. Kukuna mpate kiti hapa mbele mbea. Yeah. Thank you. Unasikia yes. Kumbe niko na authority. Mamlaka hii nimepewa na utaratibu hiko. Kila mtu paka atuweza fani mi. Hallelujah. Mipozo wasikia. Waimaji wakabia. Haya shangwe. Sasa hiyo ni utaratibu yao.
bado wakiima hawezi imba kama sama kama muti mpaka utikishe mwili. Haya, ruka ruka, lazima utaratibu zote zimewekwa, lazima uende hivyo. When you do that, how do you see if they can tell you haya tucheze? Wataimba kweli, wataimba kweli. Haleluya. Ukitaka usikosane na mwenye mamlaka, fanya tu mema. Hata wale wengine wako nyuma mnakosanyanga mambo madogo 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 madogo, jua tu vile bwana yako anapenda ufanye tu hivyo. Shida hiyo itakuwa kwa nyumba. Brother, just know vile bibi yako anapenda, fanya tu ndatana. Unajua tu fanya tu hivyo. Hamtakuwa na kuvurugana kila siku, mnalala kama Iraka Iraq. Mimi huwa nafanya. Kiangalia mtu kama shetani. Ina maja kunawa kwanu na mikono. Sasa very simple, so chukua maji upeane kwa na usha brother, mambo yameisha, utakuwa na shida kan tena utaribu na hiyo. Haleluya. Kila mtu mahali uko na utaratibu wa enyeweka, go and exercise it. Haleluya. Na wakati inakosa, watu wanakosa kuitii, kuweza kutokea fluku, maana yake hiyo utaratibu haujaifuata. So maneno ya Mike. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako. Kwako. Kwa ajili ya mema. Kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya. Lakini ufanyapo mabaya. Ogopa. Ogopa. Kwa maana hautukii upanga bure. Kwa maana huatukii upanga bure. Kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu. Amlipizaye kisasi mtenda mabaya. Analipiza kisasi mtenda mabaya. Kwa ajili ya ghadhabu. Kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo. Kwa hiyo. Lazima kutii. Lazima kutii. Si kwa sababu ya ile ghadhabu tu. Si kwa sababu ya ile ghadhabu tu. Ila na kwa sababu ya dhamiri. Haleluya. Ila ni kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena, mwalipa kodi. Kwa sababu hiyo tena, tuwalipa kodi. Na kama you don't give your tax. Haleluya. Amen. Wengine mukikatwa mnanung'unikanga. Pay as you do it. Pay as you do it. It is a miracle. It is a miracle kulipa tax. Pay as you do it. Imagine wame nikatwa 1500 yote. Washindwe. Awashindwi. Wewe utashindwa kununua mkate. Because you are complaining. Pay as you do it. Ni miracle. Nani unaona serikali inaweza Quran tuleje na pressurize mshahara? Civil servants na walipa why tax? Kwa hiyo kulipa tax ni Biblia. Na kwa sababu hawakuamini, maana wanakujua. Hallelujah. Unajua the government knows the people that are dealing with. Hawezi fanya kosa kupatia mshahara wako yote mwenye upeleka tax, unajua uwezi peleka. That is why wanakatia tu huko. Ikiwa na make sure pesa ikuja wamekwambia tumechukua 10,000. Ukinomunika kile wao nao power waweza enda kuchukua. Lakini kwa sababu fungu la 10 mpaka mwenyewe uleta. Sio unaona wewe unakaa naye. E mwenyewe uleta fungu la 10. Sasa kwa Mungu naye sasa akunyang'anyi mwenyewe ulete. Unaona vile unakaa. How many people they give their tithes? Eh? Lakini serikali maana haijui mambo ya neema. Haleluya. Aiki mamba nini? Ya neema. Yako mkuu nakata kwa mshahara yako tax. Unanamulika. Wapendo hapo mahali pa tax wakikata, si wewe unaangalia sana. Kwa pesa yako. Ni saba yote. Serikali inatunyanyasa. Hawa watu wananiumiza. Wamekata kulingana na mshahara ndio unapata. Kitani upe tax. Wamai kupatia yote mwenyewe upeleke. Because they don't trust in you. Okay, kupatia utapeleka, utalipa nyumba yako. So maandiko. Kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu. Kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu. Wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Ehe.
Wapeni wote haki zao. Wapeni wote haki zao. Mtu wa kodi. Mtu wa kodi. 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 Mtu wa ushuru. Mtu wa ushuru. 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 Astahilie hofu. Hofu. Anastahili kuogopwa. Ogopa yeye. Haleluya. Amen. Anastahili kuogopwa ukimuona wewe ingia bali. Haleluya. Anayestahili kuogopwa akionekana mpendo, ukimwona tu hivi ingia baridi. Hata anafurahi sana, maana umeshatambua kwamba kuna uwepo wengine hapa ambayo imekushinda. Haleluya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Anayestahili kuogopwa, anayestahili hofu mpendo, ukimwona kuwa na hofu, ukimwona tu hivi. Napo onza ingine unaniogopa nyonga ya. It's because niko na authority kwako. Kinyona, pastor, pastor. Sasa wata yudisa kusatamia. Tapile tuwe kutatamekea hapo mina yaki. You think me last mali kusatamia? Kusatamia mimi kusatamia mkwana hako vio vio. Kwaona kusatamia mkwana hako shukuru mungu. Adami ya nana kukwana. Pasa pasa. Yeah, I feel good when I see you going into high things. Maana unajua kwamba pasa na sahili nini? Hofu. Ukiona kama ulikuwa unaongea wote kwanza mmoja pale hii mwingine pande hii inapita. Na sasa salimi na tuma mnao na ndio nasema ya this goes they know as they go off. Hallelujah. And one thing I do I give God the glory maana sio mimi ni Mungu ambaye nimebeba. Bwana anaweza apewe sifa. Usipomtetemekea na kumheshimu na kumtii, wewe Mungu hata alikuwa. Sasa unapoona unaingia tu pale nyingine. Hata unaanza nyingine unaongea na mtu sauti imeenda. Nishinde imeenda wapi? Lakini unaongea pale hii. Sauti za watu huwa zinaenda wapi? Huwa na sometimes I learn to exercise the power I have. Yo, kumbe akiniona anaingia baridi. Aje hapo habari yako. Huyu jamani mwenye pale mliko. Lakini akiniona mpaka aingia baridi kidogo. Hatuwezi pray enda na yeye namna hii. Haleluya. Mwenye hofu mpe nini? Ukimwona fanya nini pendo? Do you remember those days when I was to soma anda shega kadi hapo? Shule wakati wa mui. Wakati walimu walikuwa najua what is discipline kwa wanafunzi. Haleluya. Siku hizi naona watoto wanaweza kuwa wamekaa hapa wanacheza na mwalimu atoka kule na apite hivi na aende. Na wasituki. Sisi ungaona. Kwanza ukimuona hivi ndio kusimama wima na kujipanga kwanza na umoja akimbie bila abebe bagi yake. Kama si hivyo utakiona. Lakini leo hii na those days mwalimu anakuchunga hata nyumbani. I remember tulikuwa na our former headmaster Kwando Tinya. Alikuwa paka anaenda sinema kuzaro anasimama tu amevaa tu mfano amuoni. Kesho kwa baridi. Kama unajua jana ulienda sinema haya ingia katikati ya baridi. Unajua hata jana hakuwa. Kima ana mnajua anakuwa. Moja. Wale mulikuwa wata kwa sinema anasema muingie katikati ya paredi. Mulejeta wenyewe. Lakini maji jana hakuwa. Hallelujah. So this place was a power. I remember tukimua misiki kwa shule. Jua kama hii. Laja awembi, unamua kisiki, unalima shamba, kwa shule, na unumuniki, na marima kwa tahari, kuye na fujwa na kuonyesha na yako na ngumu, na kupiga proper. Hallelujah. And those days, can I ask a question, if watoto walikuwa napita mitiati, vizuru sana, wikile hui, unazapata mtoto amba amekuwa na amba wani kwa darasa, ameanguka na D minus. Kaza ndi mkubwa ya wajika. Mkubwa yeye mkubwa wa wajinga alipata D minus na ndiye anahesabiwa namba 1. Imagine wa namba 1 nobody can celebrate you because when number 1 means nothing. Doesn't mean it any sense. Doesn't make any sense. Maana D minus wapi? Sasa wewe ni namba 1. Maana yake mkubwa ya wajinga. Sasa huko nyuma wamejaa e. Baada mwingine jamani wapendwa Mungu zaidi watu.
Hallelujah. Soma alina taka tumula mai. Astahili heshima, heshima. Anastahili kuheshimiwa, asifuwe Yesu, mpatie heshima yake. Hallelujah. Anastahili kupewa heshima, mpatie heshima yake. Na watu wamekosa kwenda mbali maana hawapati watu heshima. Wapendwa, ndiposa msara kusema, heshima si nini? Si utumwa. Anastahili heshima, mpatie heshima yake. Hamtakuwa na shida na yeye. Bwana zape sifa. Mungu akusaidie. Wewe ambaye unapenda kupuuza utaratibu. Ukiambia kitu unashindana. Unashindana. Wewe ni mwenye mashindano. You can't humble. Hallelujah. You can't humble. Kila siku wewe uko tu na mambo yako. Ni wapi utaenda upate kosa kama kuna utaratibu ambao umewekwa? Kila mahali kuna utaratibu ambao tayari imekwisha kuwekwa. Kitabu cha First Peter chapter 2. Wewe utaki kutawanywa. Hautaki kuongozwa. Hallelujah. Hallelujah. Hautaki kuongozwa. Hata ukija kwa ibada kama hii, haufai kuwa na nyumbani kabla ibada iliisha. Umeasi utaratibu wa kanisa. Unless umeomba nafasi, itatoka mapema. Tiini kila kiamriwacho na watu. Tiini kila kinachoamriwa na watu. Kwa ajili ya Bwana. Kwa ajili ya Bwana. Jifundishe kutii kile kinaamriwa na viongozi wa kanisa. Hallelujah. Kwa ajili ya Mungu. Tii. Tii kile kinaamriwa kanisani. Kwa sababu ya Mungu. Soma andiko. Ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa. Ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa. Ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye ili kuwalipize kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema. Endelea. Kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa sababu hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwamba kwa kutenda mema mzide vinywa vya ujinga na watu wapumbavu. Kama walio huru ila wasiotumia uhuru huo kwa kustiri ubaya. Bali kwa watumwa wa Mungu. Yes, masoleti. Waheshimuni watu wote. Waheshimuni watu wote. Wapendeni ndugu. Wapendeni ndugu. Mcheni Mungu. Mcheni Mungu. Mpeni heshima mfalme. Mpeni heshima mfalme. Basi. Enyi watumishi. Enyi watumishi. Watiini Bwana zenu. Watiini Bwana zenu. Kwa hofu nyingi. Kile unakule unafanya kazi. Respect your boss. Kwa hofu nyingi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nilikuwa nasema hivi. Unaweza pata wewe uko na miaka yako, ile miaka yako unajua hizo kilo zako. Sawa? Uko na miaka 50. Na pengine umejelea kupata kazi ya nyumba. Na ukapata kazi ya nyumba. Kijana ambaye ameoa mke wake, kijana kwa na 33 years na mke wake ni 30. Hao ni boss wako. Alafu wewe upeleka hapo hiyo kubwa yako. Amwezi niambia nini watoto wadogo kwa mimi? Hata kuambia fua nguo. Haya, kimbia kwa duka. Haya, ukishamaliza nipanguzie viatu. Haya. Tana wangu umetandika kweli? Why? He's a boss. Mimi wazi pesipeleo hivyo. Wacha kazi ya mimi. Sasa. Hallelujah. Fanya nini? Wacha hizo kazi. Maana wewe haujatii mkubwa yako. Haujamtii. Wewe unaona tu wewe uko na miaka 50 na hawa watoto wadogo. Sasa huwezi kuheshimu, hauwezi kuwatii. Lakini wapendwa, na utapata kwamba wewe unaofanya kazi, kile unataka pale ni kazi ufanye, ulipe mshahara unawachana. Soma andiko. Sio wao walio wema na wenye upole tu. Bali nao walio wakali. Yes, hata wale wakali. Nilikuwa nauliza kama baba yako ni mkali sana, utakimbilia kwa jirani useme kwanza leo wewe ni baba yangu. Ni baba yako ni mkali sana. Cope up with the situation of your dad. Hallelujah.
Tuwe unaweza kukaa na yeye ili kwamba ukali yake sikuje upande wako. Don't run away. Hai, ngumu zako hii boma. Adhani Mungu angelipatia baba mwingine. Kani huko baba tukuru mwambia sasa Mungu fanya namna hii. Singependa huyu mzao baba yangu. Hebu fanya kitu. Badilisha. Kani do that? Ha? Naangalia wale watu ambao walizaliwa ile miaka huko nyuma. Miaka ya 80s ama tuseme 85 kurudi chini huko nyuma 80. Wale watu ambao walikaa kwa discipline. Angalia maisha yao hivyo. Lakini wale ambao kwa siku hizi watoto hawataka kupewa discipline, kwanza sheria inakataa. Mtoto aletea na anaweza peleka baba yake kwa chief. Kwa sababu baba amemchapa. Mtoto anaweza kuamua aseme sasa mimi naenda kwa chief. Ni staki huko mama amenichapa juzi. Ha? Angalia kisasa ambacho kiko leo. Haleluya. Na uangalia ndio ulimwengu inaenda. Na ujue pale mbele kuna shida kubwa. Haleluya. Na ujue maasi tana anaingilia. Sasa ingine sikia hata vile inatangazwa na vile inasemwa. Jua kwamba kama wazazi wataangalia watoto wao na kuwapatia mashauri mema. The generation to come, it is a very wrong generation. And people will die at a very early stage. I know you talk about digital life. The digital life is good, yes. And it has ruined many people today. Hallelujah. Hallelujah. Tuwa tantaka kwa jumba hata pia awe na simu yake. Na ni mwanafunzi. Na kwa sababu wewe nao unampenda sana unamnunulia simu. Let me tell you, church. If we cannot lay down instructions to be followed in our houses and in our families, we are going to lose our children. Hallelujah. Na niposa leo nasikia kwamba mtoto amepiga baba yake na akaua. Sawa? Sawa. Mtoto hana hofu ya baba yake, hana hofu. Maana anaona wanakuwa wamekuwa wanaume wawili. Wanga umesikia mangapi kijana amepiga baba yake na akaua? Anapiga na anaua. Awe hana. Sisi tukikuwa tulikuwa tunaheshimu baba sana bwana. Baba akiingia jua unajua mzama ameingia. Lakini leo mtoto wako anaweza tu kusimama na wewe. Direct hivi. Na akwambie utawacha ufala. Jameni. Haleluya. Ujua hata mimi nimekuwa mtu mkubwa. Miaka 19 hata mimi mtu mzima. Sasa na idini ya asu. Unahesabu tu vidole za mikono za miguu na umemaliza huyu mtu. Haleluya. Sasa mimi naambia watu. Na ndio naona chaji mtu amekuja leo, hataki kurekebika, hataki kuonywa, hataki kukamewa, hataki kwenda kulingana na utaratibu, niposa hataki apata baraka, hataki kunyenyekea. Yeye ako na shimo gumu kabisa. Lolote anaambiwa anapinga, anakataa. Na anaukua na unaitaka kwa kums. Unajua kuna watu wapo na kikundi cha uovu. So they must back up watakutana waongee kwanza useme mimi wamesema kesho niende mapema, lakini mimi nimeona siwezi enda. Na wewe, hata mimi siendi. Wapenda fanya namna hii. Haleluya. Uliko kwa hapa hiyo kiburi yako hiyo, tafadhali. Asifu Yesu. Makanisa ni mingi ama fungwa yako. Basi. Because wapendwa, leading you, it is a sacrifice. Na unapaswa usikie vile tunasema, unapoambiwa fanya namna hii, unafanya hivyo. Maana tunawaongoza kwa kuvumilia na kwa kunyenyekea na kwa kutii Mungu na kujitaabisha. Tumekubeba paa kwa mgongo. For you to be what you are today. We sacrifice maisha yetu sana kuongoza wewe. Sometimes ana kunyumba sadali, ukienda kulala si nimepigwa, ukienda kulala si nimepigwa, ukienda kulala si nimepigwa. Wanakupiga zenu, wanakupatia bahari njema. Wanakulia shida zao, nataka uwaombee. Hallelujah. Wanataka uwaombee. Unless you wake up and remember them. Unasikia mtu anakuambia pastor, mtu wangu amelemewa pastor. Kwanza unaanza kuwaza sasa, Mungu aponye mtoto, maana Mungu asaidie. Singependa tuwe na matanga kanisani. Sasa wapendwa. Haleluya. Wakati mabakari natoka kanisani, ni mzigo mkubwa sana kwa pastor. Na unapata huyu mtu ndiye anakuanga mlima mkubwa sana kanisani. Somebody that does not obey. Somebody who doesn't know what is humbleness. And somebody who doesn't know what is humbleness. He does not bring any contribution in church.
Hapo tu. Lakini wacha pale shida nataka tusome na yeye 100%. Tutoe pesa ni kuwezo alimoja mpendo, hiyo pesa imetoka wapi? Haleluya. Haleluya. Na kama mtu anaweza pata shida leo hii, hata afadhali ni wote msiende kwake. Lakini pastors bone kama. Jamani pastor mzima. Pastor yangu. Church yenu mimi uenda. Hata kama ni wote mtaenda, lakini mimi nisiapie huko. Amujaenda. Pastor hawezi kuja. Haleluya. Na hata mshirika ataka mwambie mimi sikujui. Naona ngeru ngao kwa nao wale pale. Pastor bali yako. Sasa kama umemsahau. Ah sikusi. Mimi nakujua, nakujua. Nakujua, nakujua. Nakujua sasa kwa sababu. Maana mwambie sikujui. Hiyo ni stress unaleta. Kwani pastor jua wangu watu? Pastor jua wangu watu? Halo pastor bali yako. Hiyo namba yangu. Nani huyo? Wale pastor unanga namba yangu. Sori kuulize. Wewe unataka namba zenu zote niweze kuzimia. Nini yule jaribu kuniambia? Wale pastor unanga namba yangu. Mimi huwa sina. Nikisema nisema kila namba kila mshirika wa church. I think nitapasa kuwa na simu tano. Maana niko hata ile niko na sasa hivi 1000 plus. Connors kwa simu yangu. Haleluya. Wewe unapaswa usikose kwa namba yangu wewe si mimi. Hata lakini nitaka kupiga simu na kuulizanga sasa mchaji nataka namba fulani. Au zingine naenda kwa magazini ile files watu waliweka hapa kwa file na angalie na namba fulani hapo na kupiga simu nitakuongana na wewe. Niishi hivi. Kwani pastor ni juu? Maji ni pastor juu hata kwangu. Na wewe umekaa naye dakika 20 unajua kwangu. Na ukila ukiama mimi nakujanga hivyo tu umeama jana sijakuja huko. Maanza kulimulika. Haleluya. Fuata utaratibu. Soma andiko. Nataka tuone. Baba anasema kwamba kwa maana huu ndio wema hasa. Ehe. Mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu. Mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Bwana Mungu wake. Pale ateswapo isivyo haki. Pale anapoteswa isivyo haki. Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Ni sifa gani kustahimili as for your church? Hallelujah. Ni sifa gani kustahimili unapotenda dhambi nami nakutandika? Ambaye jirani unaonaje hiyo sifa? Ambaye jirani unaonaje hiyo sifa? Hiyo ni sifa tu unastahimili kwa sababu unatenda dhambi nakutandika na you don't aurudishi. Hallelujah. This is hiyo ni sifa, sifa nzuri. Ulipokosa mimi nikakuchapa. Ah, you are not supposed to resist. Hallelujah. Amen. Bwana asaidie watu. Kama umeokoka, jifundishe kunyenyekea, kuwa mtiifu. Hallelujah. Amen. Humbleness will make you go far. Kunyenyekea si kushindwa. Na pia kunyenyekea si ujinga. Hallelujah. Amen. Ingia kwa hao viongozi wangu hawa. Maana kati wao ni viongozi, kuna part of the spirit of God in me niko kwao. Na nimewapatia mandate to serve you. They are supposed to lead you. Bwana asifiwe. Na kama unawapuuzanga wao, basi uko na shida. Na yeye kiongozi baka naye akae na utaratibu pia. Asiye kiongozi wa maneno maneno, maana timu imeanzia, kiongozi ameanza. Huyo ni kiongozi baka hajaelewa kazi yake ni kazi gani. Haleluya. Baka naye pia kuna vile manyana chweka. Ukweli huo. Na hao mtu wa kuweka siri akisikia neno kwa huyu inaishia hapo. Haleluya. Si kuruka na kutoka maneno hapa kupeleka pale. No. That's not the leader who doesn't know. Kwa you have such a person who's supposed to be a leader. Bwana asifiwe. But these leaders you must respect them because wanakesha na kufunga na kuomba kwa sababu ya wewe. Soma kitabu cha Hebrews chapter number 13 and verse number 17. Bwana asifiwe kwamba watii wenye kuongoza. Jifundisheni kuwatii wenye kuongoza na kuwanyenyekea. Na kuwanyenyekea. Watii wenye kuongoza na mnawanyenyekea. Haleluya church. Jifundishe kutii wale wanaoongoza. Na unawanyenyekea wakasema jambo sikia. Maana wao
wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Maana watu wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Hata kasa mmoja Mungu akukubariki unafanyia viongozi party. Unaleta hapa shilingi 5000 sema pastor hii pesa umepana viongozi tu washerekee. Unajua sisi mara mingi tunatumisha Mungu tunahusisha tu kwa shida. Shida. Kile kwa raha wakati mtu amefaulu. Hata vile huko unipigii simu najua ni vile ule faulu. Zere inzi wa call. Oh, ini ya kunipatia assignment ya maombi. But because things are running okay, you can't call. Kini kikiumana. Hallelujah. Nikifanya nini? Kikiumana. Soma niko. Kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua. Maana isije wafanye. Wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua. Maana isije weza kuwafaa ninyi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Hallelujah church. Hallelujah. Amen. Learn to obey. First Thessalonians chapter 3. Verse number 9. Baada ya kwamba mara ni shukrani gani tuwezayo kumlipa Mungu kwa ajili yenu. Kwa furaha ile yote tunayofurahia. Kwa sababu yenu mbele za Mungu. Endelea. Mungu wetu. Usiku na mchana tunapoomba. Usiku na mchana tunapoomba. Kwa juhudi tupate kuona nyuso zenu. Kwa juhudi tupate kuona nyuso zenu. Na kuyatengeneza mapungufu ya imani yenu. Na kuyatengeneza mapungufu ya imani yenu. Haleluya. Haleluya. Imeja mati. Waleza pia sifa. Tunapoomba usiku na mchana tukaweza kuona na kutengeneza mapungufu ya imani yenu. Hiyo ndio kazi yetu hapa. Kutengeneza mahali pale unapungukiwa kwa mambo ya imani. That is our work in here. Tunatengeneza yale mahali umepungukiwa kwamba imani yako, tunatengeneza hivyo naye Mungu Baba wa mbinguni anakubariki, anakuinua, anakutana neema. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Hallelujah church. Amen. Jifundishe kunyenyekea. Fuata utaratibu. Very simple. Hata hapa chache utakuwa na shida. Hata kule kazi utakuwa na shida. Fuata utaratibu. Wakati wameleka kwa shule, wameweka paka main gate, haufai kupitia kwa fence. Ni makosa. That's trespass. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Ukipatikana hapo ufanye aje? Simama tuombe. Sijui kwa njia moja ama nyingine kuna mahali katika pengine kazini ama anyway ni pia ya charge. Umepuuza utaratibu ambaye imewekwa. Umeona hata zingine una wengine ujikwaza. Ujua kwamba ulipofanya hivyo ulienda kinyume na mapenzi yake Mungu Baba. Nika macho yako. Anaweza